Tuleona mheshimiwa rais aliweza kumchagua ndugu yetu katika baraza la mawaziri. Wengine wasema ni mbaya, wengine wasema ni mzuri, wengine wanasema na hivi, lakini waswahili wasema hata kiwe kibaya ni chako. Hata kiwe kibaya ni chako. Kwa hivyo yule Hassan Ali Joho hata awe mbaya ni wetu. Ni wetu. Atakuja kukusaidia kwa njia moja au nyingine. Mimi langu ni kumwombea heri siku ya kesho, kwa sababu anaenda katika veti. Mwenyezi Mungu amjalie apite ile veti ya bunge na aweze kuapishwa kama waziri, kwa sababu yeye ndo amechaguliwa kutoka jimbo la Mombasa. Takbiri. Kwa sababu ni lazima tupendane, tumeambiwa hapa tupendane, hata kama ana mapungufu yake, lakini ni ndugu yetu. Tukiikataa ile nafasi, basi itakwenda mahali pengine, then tutajuta, tuseme tulipewa tukaikataa. Nafua we ni wetu, tumrekebisha kiwandani. Kwa hivyo mimi nina imani Mwenyezi Mungu atamjalia, atampa ufahamu na aweze kupita katika vetting yake ya kesho. Amin. Amin. Kwa hivyo jambo la amani ni jambo kubwa mno. Ni jambo la kulitilia nguvu zaidi. Tulikuwa tumeanza kubabaika, hatujui kutakwendaje baada ya yale maandamano ya kila siku Jumanne na Alhamisi. Lakini tumshukuru mheshimiwa rais kwa hekima yake, na Mwenyezi Mungu akampa maono, akaweza kumfikia mheshimiwa Raila, wakatengeza serikali ya muungano ili nchi iweze kutulia, na leo tumekuja hapa kwa sababu kuna amani katika Jamhuri ya Kenya. Ingekuwa hakuna amani, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, wazee wangu, ingekuwa ni polisi kila mahali wanazunguka, na tusingeweza kujumuika mahali kama hapa na kufanya shughuli kubwa hii ambayo tumekuja kuifanya. Na mifano iko wazi. Tuangalie nchi ya Sudan. Sudan walianza vita wenyewe kwa wenyewe, na mpaka leo hawana amani ndani ya Sudan. Ni kweli urongo chief kaka? Tuangalie nchi ya Somalia. Kuanzia 1991 walikwenda katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, mpaka leo wanajaribu kutengeza amani katika nchi yao. Tuangalie nchi ya Haiti, ambapo paka serikali ya Kenya imepeleka askari kwenda kuleta amani. Watu hawana amani. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wangu, hawa watoto wetu wanahitaji na wana muda mwingi wa kuendelea na maisha yao. Kwa hivyo mimi namshukuru mheshimiwa rais. Kuna wale wanasema amefanya makosa, amefanya. Amani haina bei. Ikiwa ilikuwa ni lazima tulete watu wengine ili tuwe na amani katika nchi ya Kenya, so be it. Hakuna kitu cha kujutia, kwa sababu kila mtu hapa aweze kwenda kutafuta riziki yake halali, kwa sababu kuna amani.